Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, atalihutubia taifa. Kuna makundi wanajua wanayofanya ndani ya serikali. Ni makundi hayo hayo yanageuka kusema serikali ya awamu ya sita, ufisadi umerudi, mambo yako ovyo, kumbe wao ndio wako ovyo. Na mambo yale hayakufanyika ndani ya awamu ya sita. Yalifanyika huko nyuma, gari bovu linaangushiwa awamu ya sita. Sitakubali. Niliapa kusimamia haki za wananchi. Nitasimama nao. Nitasimama na kutetea haki za wananchi. Sitakubali. Baada ya kusema hayo, narudia tena kupongeza, sio niwapongeze TPA. Nadhani kwa kazi zinazoendelea niwapongeze tu ili niwape moyo muendelee kufanya mazuri zaidi. Lakini vile vile ni walaumu kwa haya ambayo yalitokea na hamkuyachukulia hatua. Kwa maana hiyo, mimi uwezo wangu ndani ya wizara hii ni kuvunja hizo bodi, kumwondoa mwenyekiti. Kwa wenyeviti wote wawili, nadhani bodi ya shirika la meli, sijui kama niliiunda upya au vipi, ya kwenda kutizama. Ya zamani ile ile. Kwa hiyo wenyeviti wote wawili wa bodi nimewaondoa. Waziri utafanya palipo bakia. Tenda bodi hizo si uwezo wangu, ni uwezo wako na watu wangu. Ya kupitia taarifa ya mabuni ya mabuni ya kakitokea. Wakiutumbuwe mfumo endelea na mambo haya. Enterprise resource planning. Halafu mnakukia malawamu mikandanya mazaka ya dali. Haiwezekani. Ukaguzi ulifanyika. Yani ukaguzi huu alifanya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali mwezi Juni mwaka 2020 na ripoti alitoa mwezi Machi 2021. Ndani ya ripoti ile niliona fedha nyingi zilizotumika kuajiri makampuni mbalimbali ya kuanzisha mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato ambayo haikutoa tija iliyokusudiwa. Kwa mfano, mamlaka bila ya kuwa na mpango mkakati wa tehama na bila kushirikisha mamlaka ya serikali mtandao, iliajiri makampuni kadhaa kuweka mifumo mbalimbali ya ukusanyaji ndani ya bandari. Kampuni ya Soft Tech Consultants Limited iliajiriwa kwa mkataba wa milioni 694. Kati ya hizo milioni 600 zililipwa kwa kampuni. Lakini kampuni hii haikumaliza kazi iliyotakiwa kufanya. Mkataba ukavunjwa, na kwa maana hiyo milioni 600 zimekwenda kama mfumo ulianza kutumika au la, lakini hilo lilitokea, kazi haikumalizika. Iliajiriwa pia kampuni ya 23rd Century System kwa US dola milioni 6.6 ambapo milioni 4.6 zililipwa na mkataba baadaye kuvunjwa bila kazi kukamilika. Ikaajiriwa pia kampuni ya SAP Africa Limited kwa US dola 433,000, lakini pia akaajiriwa mshauri mwelekezi, mshauri binafsi kwa US dola 31,920. Pesa hizi zote zimeingizwa kwenye mifumo, lakini tunavyozungumza leo ni kwamba mifumo ile bado haiko vizuri, inachezeleka, wafanyakazi wanaichezea, wanadanganya na mifumo ambayo haisomani na hivyo haikutani fedha kwa ukamilifu wake. Bali na malipo hayo niyoyaeleza, ripoti inasema pia kulikuwa na malipo ya juu kwa wakandarasi hao bila kufuata sheria za manunuzi na matumizi. Ripoti ilieleza kwa kina jinsi kazi hizo zilizofanywa na fedha zilizotumika. Ilitaja pia watu waliohusika na uzembe na ubadhirifu huo na kupendekeza hatua za kuchukuliwa ambazo hazikuchukuliwa hadi hii leo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa Bandari, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU upo, naomba au naagiza au naamrisha, ripoti ile nendeni mkaisome. Kama haiko kwenye shefu zenu, mimi nayo nitakupeni.
kaitazameni, muangalie aliyopendekezwa na mkagua mahesabu ya serikali, halafu mchukue hatua. Na nasubiri kusikia hatua mlizozichukua. Fedha nyingi sana imepotea, watu tunachekeana tu, tunatazamana tu, na bado waliotajwa kwenye ile ripoti wako maofisini ndani ya mamlaka ya bandari sasa hivi. Wapo maofisini wanatumika, wanaendeleza ubadhirifu na wizi wa mali ya umma. Nataka kazi ifanyiwe ripoti ile na nipate hatua mlizozichukua, tena kwa haraka. Kama mamlaka ya bandari ingechukua hatua za kurekebisha yaliyosemwa, leo hii tarakimu za mapato tunayozungumza zingekuwa nyingine. Lakini vile vile ingesaidia kupunguza ubadhirifu wa fedha za shirika. Nimesema mifumo hii inachezeleka. Karibuni hapa nina taarifa kwamba wafanya kazi wamechezea mifumo ile, hasa wa sehemu za hesabu, kiasi ambacho ukisoma mfumo unaonesha mizigo inayoshushwa imelipiwa, na magetini kule wanasoma mizigo imelipiwa na mageti yanaruhusu mzigo kutoka. Ukweli ni kwamba mizigo haijalipiwa. Mkurugenzi, naomba kuwa macho na hayo mambo, vinginevyo. Ndugu zangu, mamlaka ya usimamizi wa bandari ina bodi ya wakurugenzi iliyoaminiwa kwamba itatoa maelekezo na kusimamia utekelezaji wa shughuli za mamlaka ya bandari Tanzania. Haya yanatokea niliyoyataja yote, yanatokea, bodi ipo inaangalia, na hakuna hoja wala hatua zinazoulizwa. Je, mmechukua hatua gani? Tujiulize, kuna nini? TAKUKURU, mkurugenzi na waziri, nataka mjibu, kuna nini kilichojificha kwenye hii hiyo wakati bodi iko hapo?